Habari za wakati huu, bila shaka hujambo, ni kukaribisha kwenye habari kutoka mataifa mbalimbali. Kama wewe ni mara ya kwanza unaungana nasi, tafadhali subscribe ili kupata taarifa mpya na matukio mapya tunayokuletea kila siku. Kinshasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekubali kuwapokea wahamiaji waliohamishwa kutoka Marekani ambao wenyewe si wa Kongo chini ya makubaliano yanayoanza kutekelezwa mwezi huu, maafisa walisema. Wizara ya Mawasiliano ilisema mfumo wa mapokezi wa muda umeanzishwa huku vituo vya kuwahudumia wanaowasili vikitambuliwa katika mji mkuu Kinshasa. Msaada wa vifaa na kiufundi utatolewa na Marekani, taarifa hiyo ilisema Jumapili, ikiongeza kuwa serikali ya Kongo haitogharimia chochote kuhusiana na swala la kifedha kutekeleza mpango huo. Serikali haikusema ni wahamiaji wangapi watakao wakubali. Marekani tayari imewatuma wahamiaji katika nchi zingine kadhaa barani Afrika kama sehemu ya msako wao dhidi ya uhamiaji, huku kukiwa na wasiwasi kwamba wahamiaji wanaweza kurejeshwa katika nchi zao za asili ambapo baadhi ya wanaogopa mateso. Maafisa wa Kongo walisema hakuna uhamisho kama huo unaopangwa. Uamuzi wa kuwapokea wahamiaji kutoka nchi nyingine, yani wale ambao hawatoki katika taifa linalowatuma wala kuwapokea, unaendana na dhamira ya DRC kwamba utu wa binadamu, mshikamano wa kimataifa na kulinda haki za wahamiaji, taarifa hiyo ilisema. Mamlaka ya Kongo pia ilisema kwamba mpango huo si mfumo wa kudumu wa kuhama au utoaji wa sera za uhamiaji kwa watu wengine. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilisema kwamba ingawa haikutoa maoni yoyote kuhusu mawasiliano ya kidiplomasia na serikali zingine, serikali bado imeshikilia msimamo wake katika ahadi yake ya kukomesha uhamiaji haramu wa kuimarisha usalama mpaka wa Marekani. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuiangamiza Irani ndani ya usiku mmoja ikiwa itashindwa kufikia makubaliano kabla ya tarehe ya mwisho aliyoiweka kwa Tehran kufungua tena mlango bahari wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji duniani. Tarehe ya mwisho ya Trump ya kufikia kwa makubaliano ambayo yanajumuisha usafirishaji huru wa mafuta kupitia Ghuba imewekwa saa 2 saa za Washington DC siku ya Jumanne. Akizungumza katika ikulu ya White House, Trump alisema kwamba anaamini viongozi wenye busara nchini Irani walikuwa wakijadiliana kwa nia njema, lakini matokeo yake yamesalia kuwa yasiyo ya uhakika. Irani imekataa mapendekezo ya kusitisha mapigano kwa muda, badala yake imetoa wito wa kukomeshwa kabisa kwa vita na kuondolewa kwa vikwazo. Mkutano wa Trump na waandishi wa habari uliofanyika pamoja na Jenerali Dan Kane, mwenyekiti wa wakuu wa majeshi, na waziri wa ulinzi Pete Hegseth, umefanyika siku chache baada ya vikosi vya Marekani kuwapata marubani wawili wa ndege ya kivita ya F-15 iliyodunguliwa kusini mwa Irani. Ingawa sehemu kubwa ya matamshi ya Trump yaliangazia kile alichokieleza kama uokoaji wa kishujaa wa marubani, alirudia tena onyo lake kwamba Marekani inaweza kuanzisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati na usafiri wa Irani ikiwa mlango bahari wa Hormuz hautafunguliwa tena kufikia tarehe ya ukomo ya Jumanne. Nchi hizo zinaweza kuangamizwa kwa usiku mmoja, na usiku huo unaweza kuwa kesho usiku, alisema, akimaanisha siku ya Jumatatu. Mara tu tarehe ya mwisho itakapopita, Trump aliongeza, Irani itarudishwa siku za enzi ya mawe. Hawatakuwa na madaraja, alisema, hawatakuwa na viwanda vya umeme. Licha ya Irani kukataa matakwa ya Marekani hapo awali, Trump aliendelea kuonyesha matumaini kwamba Irani ilikuwa ikijadiliana kwa nia njema baada ya safu ya mfululizo za uongozi wa Irani kuuawa katika mashambulizi ya Marekani na Israeli. Maendeleo yenye tija katika mazungumzo yoyote yanayowezekana kufanyika bila kusitisha mapigano kwanza, kulingana na afisa wa kikanda anayefahamu majadiliano hayo. Afisa huyo ambaye aliomba kutotajwa jina kutoka kwa jinsi
mazungumzo yalivyo nyeti. Alisema kwamba majadiliano yalikuwa magumu kwa sababu ya changamoto ya mawasiliano kutoka kwa maafisa wa Irani kutokana na hatua ya kuminywa kwa internet. Ili kufikisha ujumbe kwa Irani kupata jibu kwa wakati unaofaa ni jambo lisilowezekana. Afisa huyo alisema wastani wa muda wa kutoa majibu umekuwa siku moja hivi. Pakistani, Uturuki na Misri zote zinahusika katika juhudi za upatanishi.